Wewe, adugu. Inaitwa Plan B Wines and Spirits. Ukitaka kukunywa, usikie rumba, bila kusambuliwa na mtu yeyote, waje tuanze shelf. Hapo tuko na Napoleon Gold. Tuko na kibao. Kibao bao, tuko na kibao mesenga. Kibao nusu. Kibao kwote, na maresha kibao inafepa kila mtu. Ukikuja huku, tuko na best kuchimenericho. No kude uya kamara. Kono marone ya ya mare tingo kuyarmanade. No kangeti beni best batayeri. Kai wanigi country brandy. Country brandy. Kwa chap kwa di kuchu wanigi spinoff. Marmondong. Spinoff nyanyango ya ye. Sewena paparo ka wan kodi. Kaja kadala. Musa kodi kuri nyoni. Inyoni. Tawena mare nyone. Awalo kibane tuye mwende nyakari. Quality record, it's only V and A. Quality one, it can extra. I don't call the guy, go to Tinder on the person. Another man, black label. You are just then, another man, another black label. You see, come on, when you go. The drink you take should own two names. Like, come on, Gilvis, when I'm with again. Come on, the black and white, then imagine I'm a win. Even though the German, you look, I mean. This is my black label, I'll be having it for today. And these things are affordable. Ukikuja hapa junction, where Sondu Kisumu Road, unenda nikabu unenda katito na wendi katito. Nikabu unenda kufika katito na wendi. Hapo ndi utapata vinywaji, unasikia rumba yako, tuko na wasichana wapale warembo warembo. Ukijisikia, kwanza CEO ni mrembo kushinda wafanyikazi. CEO, ni mrembo kushinda wafanyikazi. Hebu tuwaze black label kidogo. Johnny Walker, ajoni, wewe. Alafu, tuko na offer pia. Ukijisikia mfuko yako, haita kuwacha ukunywa sana. Tunakupea tot hapa. And the tots are also at affordable prices. Just a tot na bei yake. Bei siongelee, wewe utafika ujione. Alafu tuko na kakrom pale. Yaani tuko na vinywaji vya aina yote. Kiswahili imeisha. Zinda na nisana na Kiswahili ama nini? Tena tumekupea room. Ma, we will go Kisumu rumo, we will go. And that's imagine for Kiswahili. Tuko hapa na Patriot na wembe. Patriot we make mago. Tukaraka nedwa metro komeri, endi motimo ni eno koipe. Tuani kura gilo nyadao. En kose kete kore jita ingo. Ma bonsayo, en kose kete to jita kore ingo. Ana wora kosa andaka mpimera Kisumu. Chen Kucho, we also have some good places where we can go rest, we can go relax, we can go have our drinks in a peaceful manner. Then here is our Madam Boss. Madam Boss anakopaka kamera, junajua sura yake, ini sura, watu wakiona kamera, inbox inakuwa nyingi sana, nipe namba yake, nipe nini. This is not Madam Boss, she's called Jano, the CEO, Plan B, Wines and Spirit. Once again, I'm telling you that Wines and Spirit we give you here at Junction, along Sondu Katito Road. Okay, pick up Junction, unatafuta do Plan B, Wines and Spirit. Unaingia hapo, unalewa mpaka yule ni nani. Mimi leo nimelewa na black label in the water. You wanna check it? Basi, if you want to have your peaceful drink, you just come here at Plan B Wines and Spirit. See you next time when I'll be sober. No, when I'm sober, I take Gilbis. That is when I'm sober. When I'm sober, I take Rome. When I'm sober, I take black label. You're sober. So, Basi.